pale brother unataka dude ah hiyo omba na usiache hiyo kitu namba peke yake namba peke yake ukupata hapa hautanipata hapa brother namba tu eh namba si eh mimi nimekuja hapa brother oh ah niaje ah na kombi kwa sma sikai ndio ni fine tunipe tu namba yako sasa wewe unarufu unataka kuni kwetu atakuwa bila namba yangu nadhani utakumbuka Oh, sio hiyo. Ah, nimepata. Umepata namba. Kwenda huko. Mimi nimekuona huyo msichana amekutoa mbio brother. Amekutoa mbio acha kudanganya brother. Unaona huyo msichana? Hakuna msichana. Valia suti yako ile brother. Unaona suti ulikuwa umevalia ile. Nyamaza, nyamaza. Suti hiyo. Hiyo, hiyo. Hiyo atakuwa. Kamata hapa. Lazima upate hiyo namba lazima upate. Ngoja nifanye nasikiza kidogo. Kamata. Alafu ngoja, ngoja. Sio hiyo, hiyo, hiyo. Wewe umekuja na suti yako eh? Mpate brade, hiya hauta ajimwa kwa simu hiyo Wapi, twende, ala Sasa wajani kwambie, mimi ukipatia namba hapa Hapa ninanumwe hivi, hiko na mali How do you promote when you promote? Mpaka ni nitena Just give me your number, ha? Mpate namba mamu, kwa zimisi na nina mali, mpate namba kiatu Ah! Namba ya mama yako? Yeah, misi na Namba ya nini tena? Mamangu Brade Umepata? Hebu nione kama umepata namba. Ameniambia atanipea mama yake. Tafuta mambo za wasichana. Niko nazo saa hii, niko nazo. Sasa kama yeye. Nishike mambo ya kuleta kuliko. Ngoja. Oi brother nimekaa mko anajua hizi ya wasichana. Si ndio? Ya. Sasa si steki. Ya, you look so wow. Guys, hata nimepotea. Kwani unanijua? Unajua niko nimepotea njia niko nenda hivi na nimesahau. Unajua mali kuna konga na church na mosque. Na sasa bado unafanya kwa kaa tu kitambo. Kwani unanijua? Kucha acha nikwambie. Nataka unionyeshe mali hiyo kanisa iko. Tunipe namba nikipotea nikupigie. Nikupe namba sisi. Sisi usiku kazi hivi sawa? Sisi hebu mama hizi Oi brother, nimeomba namba, nimepewa. Nimepata. Nimepewa namba. Nimepewa namba bwana. Sisi hii si ndio hii. Ndio hii namba. Hapo ndio naringa huyu msichana. Nimepewa, amenipa namba. Nikwambia wazi.